mchezo unahusisha akili na viganja vya vidole tu. Wikendi hii zaidi ya wachezaji 350 walimiminika katika eneo la Village Market hapa Nairobi kushiriki katika mchezo huo. Hafla hiyo ambayo iliandaliwa na mashirika mbalimbali ilihusisha wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Makita, Makini na Breban. Tuweze kupata taarifa hiyo na Brian Mwai. Zaidi ya wachezaji 300 wa chess walijumuika wikendi hii eneo la Village Market katika michuano ya wazi ya chess iliyowagawanya washiriki katika makundi kadhaa ikiwemo vijana wadogo yani juniors open championship na kundi la akina dada. Mashindano hayo yaliandaliwa na Terian Chess Africa ambayo ilipokea udhamini kutoka kwa Ted Makotel, Arm Engineering, Village Market, Prox Chess House, Furet Films na Chess Kenya. Sehemu ya juniors iliwakilishwa na zaidi ya wanafunzi 250 kutoka shule kadhaa zikiwemo St. Bakita, shule za Makini, Brookshine, Juja Preparatory, Oshual Academy, Area Vedic, Braban na Kahawa Baptist Academy. Walioibuka bora kwa wasichana chini ya miaka 8 ni Winnie Kaburo Mushoki kutoka shule ya St. Bakita na alama 5. Wa Maidharania kutoka Membly Titans na alama 5. Esli Kamuni kutoka Membly Titans na alama 4. Wavulana walioibuka bora ni Eli Osidiana kutoka Marvin's Chess Club na alama 6. Nathaniel Manyeki kutoka St. Bakita na alama 5. Andrew Maina kutoka Juja Preparatory na alama 5. Wavulana na wasichana walioibuka bora wa chini ya miaka 10 ni Abigail Obonyo, Riziki Kuka kutoka shule ya St. Bakita na Shipae Bella na alama 4. Jamie Kariuki kutoka shule ya Makini, Radolf Wabala kutoka Texas Academy na Maxwell Baraka kutoka shule ya Makini. Mashindano hayo pia yalihusisha vijana wa chini ya miaka 12, 14 na 18. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi. Naam, taarifa hiyo nzuri.